Yeah, habari za saizi wafuatiliaji wa ACN Graphics and Android Solution. Pasina kupoteza muda, leo ningependa kwanza kuwashukuru kwa wale wote ambao mnafuatilia channel hii ya ACN Graphics and Android Solution na kuzidi kusubscribe kama ambavyo mnavyoona. Kwa hiyo tuendelee kupata mawili matatu yatakayokuwa yanajiri. Leo nataka niwafundishe namna ya kudownload Adobe CC 2017. Cha kwanza utaenda katika Google yako, Google search, utaandika neno hili Adobe, download Adobe CC 2017. Hii link ya kwanza unaiona hapa ambayo ni Adobe Creative Clouds app. Utafungua hii, utaklik hapa. Baada ya kuklik itafunguka, itakupeleka moja kwa moja katika page ambayo tunaweza kudownload nini, Adobe Photoshop CC. Hapa chini kama mnavyoona kuna products nyingi tu, kuna After Effects, Audition, Page, Illustrator, Photoshop na Premium Pro. Kwa hiyo mfano sisi lengo letu ni kudownload nini, Adobe Photoshop CC 2017. Hapa tunaona kuna vision, kuna 32 bit na 64 bit. Hizi ni operating system katika mashine zetu. Kwa hiyo mfano mimi natumia 32 bit. Kwa hiyo ina maana nitaklik hapa kwenye 32 bit. Baada kukliki, moja kwa moja itakupeleka katika kudownload. Ukubwa wa hii Adobe Photoshop CC inaonyesha kabisa hapa ni size ya GB 1 point ngapi? Point 2. Kwa hiyo hii itategemea na wewe jinsi ambavyo bando yako umeiandaa kwa ajili ya kupata hii Adobe Photoshop CC. Ni very easy, kwa hiyo utaklik okay. Baada ya hapo itaanza moja kwa moja kufanyaje? Kudownload. Kwa hiyo utasubiri mpaka pale itakapo download, itakapomaliza, cha msingi weka bando ya kutosha. Pia hapa kuna maelekezo, instruction ambazo unatakiwa ufuate. Ya kwanza anasema ili uweze kuanza ni rahisi, kwanza udownload hiyo link kama ambavyo tulifanya sisi juu katika hiyo table, kisha utasave nini lile faili la Adobe CC katika mashine yako. Cha pili uta double click kwa maana ya kuextract ile context ambazo zimo ndani ya ile faili la nini la Adobe Photoshop hili baada ya kufanyaje kudownload. Baada hapo chini kabisa pale utaona kuna setup, kwa hiyo utakuwa uko ready to kufanya installation. Kwa uta double click setup exe kutoka katika ile folder ambalo tumeextract. Baada hapo installation itaanza. Ila cha msingi hapa kuna maelezo, amesema sign in with Adobe ID and password or with your social Facebook or Google account. Ili usiweze kupata ujumbe huu kama ambavyo hapa chini inavyoonekana, ni rahisi sana. Kwanza cha kwanza inatakiwa zima data yako baada ya kumedownload ili kukwepa ujumbe. Baada hapo maelekezo ya kudownload yatakuja kama yanaufanyaje yanavyoenda. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anapata shida kufanya registration ya Adobe kwa mara ya kwanza. Ila kingine tu cha kuwasaidia kwamba you have a chance, unaweza ukanicheki kwa inbox au hapo chini uka comment. Baada ya kucomment, kwa maana katika hizi video ninazokuwa na posti chini kabisa hapo unaweza kutupia comment yako. Kwa hiyo unaweza uka comment kwamba mimi nahitaji iko auto deactivate, yaani auto activation kama unashindwa kunani. Kwa hiyo process ni hizo na ni rahisi sana kuzifuata. Kwa cha msingi kama hapa unavyoona unaweza uka comment. Kwa cha msingi usisahau kusubscribe ACN Graphics and Android Solution. Ni rahisi sana na Adobe kama mnavyoona hizi video ninazofanya zote natumia Adobe Photoshop na mambo mengi. Kwa ni very easy kuipata. Kwa utasubiri mpaka itakapomaliza, lakini kwa sababu nadhani mnaona it will take almost karibia 30 minutes to finish it. Kwa hiyo na wewe pia nakukaribisha uweze kutumia Adobe Photoshop, ni nzuri sana. Okay, asanteni kwa pamoja kwa siku ya leo. Mungu yuko nanyi na tuendelee kwa pamoja zaidi. Asanteni.